You are welcome to the United Church of God International Ministry in Australia. Your host today is Chimene Kasunga. I just wanted to welcome you to our building renovation that will take place on the 25th and 26th, which will be on Saturday and Sunday. Those two services gonna start on Saturday from 5 p.m. to 8 p.m. and Sunday service will start from 10 a.m. to 1 p.m. And the address where we'll be meeting is 298 Enterprise Street, Richland, QLD 4077 as postcode. And for more information, you can contact this number 046689880. For more information, contact this number 046689880. And for those people who don't understand English, I just want to give a brief explanation of what I just said. Tunawakaribisha sana kwa kanisa letu la the United Church of God International Ministry in Australia, probably in Queensland. Tunakuenda kuzindua kanisa letu ama jengo letu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 25 na tarehe 26 ambayo service takuwa ni siku ya posho na siku ya Jumapili. Masani kama zifuatavyo: siku ya posho tunaanza na saa 11 kamili, tunamaliza saa 2 za usiku kamili. Na siku ya Mungu ama ambao ni siku ya Jumapili, tunaanza na saa 4 za asubuhi na tunamaliza na saa 7 za jioni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili tuweze kusherekea uzinduzi wa kanisa letu kwa pamoja. So kwa maelezo zaidi unaweza kupiga hizi namba 0 ama 04 66 8 9 8 0 1. Tunawakaribisha zaidi. Ni mimi dada yenu Chimene La Rose Kasunga. Tunawapenda na Mungu awabariki. Tuonane siku hiyo. Asanteni. It's a